Hivi unawezaje kufanya zile kwa kutumia, how can you do that? Kwa sababu mimi naona kama nasielewi. Ah. Sasa ile inaitwa, mimi naita vocal percussion. Okay. Lakini kwenye mziki kuna vifaa vingi vya kugonga gonga percussions, kama mimi wakati mwingine hata studio wanaenda na masufuria, vibakuli, baadhi ya vitu kupata sound mpya. Nikagundua kwenye music uko huru, unaweza kufanya chochote na kika make sense. Kiujumla nilichokifanya kinaitwa body percussion, lakini kwenye mtindo wa vocal percussion. Na kwenye mziki kila kitu ni music. Unajua hata unavyo move, unavyo tembea, unakwenda kwenye tempo ni mahesabu yale ya mziki, si ndio? Farasi anavyokimbia, anakimbia ile ni house style ya house, kama unajua tish. Yeah. Kwa hiyo unakuwa huru. Mimi nimeamua kuwa huru kwenye ninachokifanya, chochote kile, na Mungu ananisaidia kila ninapojaribu kufanya hivi na kuwa hivi na kuwa hivi. Hata hii inaitwa Karabash. Nitaka nikuulize kuhusu hii kwa sababu kila sehemu ambapo nitakuona wewe na hichi kipo, yani sisi hiki ni nini? Hii ni Karabash. Na kwa nini uko nacho everywhere? Niko nacho. Na inabidi atuelezee kabisa kwa sababu vitu kama hivi ni vya asili sana. Yeah. Usikute labda huyu ndo ameweka nguvu zake. Yule akija hapa, yani mshangilia tari sana. Ni kweli kama alivyosema, nimeweka nguvu zangu kwa sababu na spend most of time katika ku practice. Ndio nguvu hizo. Yeah. Okay. Hii inaitwa Karabash. Karabash ni kifaa kutoka West Africa. Mimi sija create, ipo watu wanafanya. Lakini mimi nilichokiongezea humu, wao wenyewe wanachukua ni kibuyu kama kibuyu, wanakiweka chini, wanakipiga. Mimi nime create ndani na yaka microphone, nikaweka na hili naita home box, humu ndani unaweza kukutadi boxer. All right. Kwa hiyo hiki ni mbadala wa drum kit. Ile watu wanakuwa na, kama unajua drums na kuna kick, snare na vitu vingine. Lakini mimi nilifikiria endapo ukiweka microphone ndani, ukifanya hivi utapata hiyo snare kwa sababu ina sound kama hivi. Unakifanya hivi utapata hiyo. Kwa hiyo kuna kick. Microphone. Yeah, yeah. Naika microphone ukipiga hivi unapata kiki. Nikasema kwa sababu drums pia ina nini ile hi-hat hii hapa. Nikaongezea hi-hat baadaye ili kuweza kupata mziki kamili sasa. Sababu mziki una high, mid na low. Kwa hiyo hii ni low, hii ni mid na hi-hat ni high. Kwa hiyo ni vitu kama hivi.